Viga County. Mimi nashangaa mkianza kusema mambo ya handshake, kwa sababu mimi nafikiria hapa Embakasi tukiwa na hawa kinomoshi tulilala pale sana tukingoja kura baba. Na mimi si kupigia baba ama si kungoja kura baba akuja afanye handshake na William Samoei Ruto. Na kama Raila Amolo Odinga umesema kwamba unaenda kwa bipartisan ama kuongea na Ruto. Bipartisan, sindio? Inaitwa hivyo. Uende uongee na Ruto. Mimi na kuhakikishia ya kwamba hata kama kura yangu ulificha chini ya kitanda, mimi na kujia. Mimi na kujia kura yangu. Kwa sababu, siwezi siku kupigia kura ili uende kuongea na Ruto. Mimi nilipiga kura nikijua ya kwamba, wewe ndio fifth president of this Republic of Kenya. Sio, siku pigia kura, uende uongee na Ruto kule Mombasa kwa hoteli. So, mimi nakujia kura yangu kesho, unipatia kura yangu. Hiyo maneno mengine yote mkitaka kuongea, mimi ushanipea esha yangu. So, mimi ningekuambia, wacha kucheza na Wakenya. Wakenya wameumia, Wakenya wameangaika, Wakenya wameenda demonstration, tetea Mkenya wa kawaida. Wacha kutetea na maisha, wacha kucheza na maisha wa Kenya. Na kama utaendelea hivyo, sisi tunaandamana kutoka hapa Jakaranda paka kwako kwa kitanda tunatafuta kura zetu. Ni hayo tu. Yes, asanteni sana wanabunge na Mr. Speaker. Mimi niko na maneno machache sana. About hao watu wakina Kindiki sauti ndogo, mimi hiyo siwezi ongelea. Manake hiyo ni shauri yao, hiyo ni ofisi yao. Lakini mimi kitu yenye mimi naweza ongelea ni kati ya baba Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, wale watu ambao waliuawa, baba hao watu wasiuawe tu hivyo. Hao watu hiyo mambo yao isiende tu hivyo bure. Kitu ya pili baba, umefanya makosa sana kusimamisha kazi. Kazi ndio itafanya huyu jamaa aone kweli Kenya imeenda mali mbaya. Kwa sababu maandamano. Sasa kitu ya pili mimi naweza kuambia ndio wamekubali, si unaona bado hajatoa watu wao wa kwenda kuongea. Wanapanga baba uende kama vile walikuwa wamepanga ile partisan talk ile ya wakati ile itakuwa tu kama hii. Baba angalia wa Kenya, raia wanaumia. Ulisema punda imechoka. Punda imechoka. Baba wewe usipeane mkono yako kwa watu. Huyo jamaa si umeona shingo imeenda. Sasa tafadhali baba Raila Amolo Odinga. Sisi tunataka ututetee sisi wananchi wa chini. Manake kama sio wewe, sisi hata tuwezi kuwa na sauti. Ama la sivyo, sisi wenyewe tutaenda barabara bila kuambia na mtu. Kwa sababu sisi wenyewe wananchi ndio tunaumia. Sisi wa Kenya wananchi wa chini tunaumia. Sisi hatuwezi kununua unga nini kilo moja at shilingi 250. Kuna ule mtu anafanya mjengo. Hawezi nunua unga, hawezi nunua mboga. Wakenya wanaumia baba. Ni haya tu na mbarikiwe.